Hakuna shida, she's lonely, unaona. Hata kusherehekea na kaa watu ni yeye tu peke yake, unaona. Sasa lakini vile mimi nimeona, imagine kuna mambo naona nimekaa hapa. Si nimepata kama hauna. Wapi mimi niko nimekaa tu hapa. Niko nimekaa tu chini, hakuna kitu. Nimepata kama hauna. Niko nimekaa tu chini. Alikuwa na nguo. Amevaa vesta. Na nilikuwa niwaendea at least wanipate niwaambie at least roho yangu itulie. Unaona? Roho yangu itulie. Lakini ona kwa macho yetu. Suniweke password. Tuli, leta kwanza. Niweke ikiwa hapo. Mpe Haina moto. Haina moto nini? Leta hii simu. Tulia. Akiwa unajua hakuna kitu unafanya, mbona usipeane hiyo simu? Haina charge. Haina charge nini? Hebu mpe simu. Mpe simu. Weka password ikiwa hapo. Tunike password ikiwa hapo. Mwambie yake anajua. Sasa ni kazi gani mnafanyia? Hebu nione. Ama alichange. Ona. Alichange. Haina moto hata kidogo. Iko na moto. 51. Moto. Nini mnanifanyia hivi? Hebu shika unike. Unafikiria nini iko ndani? Ama unafikiria unataka kuangalia nini? Si nimekuambia venye nimekuambia. Sisi hatutaki maneno mingi. Sifanya hivi, something simple, mweke password. Akiwa unajua kuna kitu. Mweke password. Kama ulisahau hiyo password hata ilikuwa imeblokiwa. Mama unamwambia kwani mliko unaangalia nini hapo? Ania alikuwa ananiambia. Simu zina nini? Simu ina nini? Hapana, mweke password. Mweke password tu. Yaani hata inaonekana hata uko na mambo zako pia wewe. Hapana, mweke password. Sasa ungekuwa umemwekea password, si ni mambo inaisha? Simu hata mweke password. Moto kwanza. Mweke password. Hata tuende kwa gari. Hata siangalie kwa gari. Mimi niweke password. Mpe simu yake ajishikie. Hapana. Usimpe, hebu weka password. Siangalie, weka siangalie. Weka password, mimi siangalie. Chora. Unamwambia siweka vizuri nini? Asante sana. Nini? Haya, umemsave aje? Si mama. Ati mama yake. Niweke namba ya mama yako hapa msizi. Tuweke. Tuone. Haya, amemsave. Love. Oh my God. Alikuwa ameandika my lovely mom. Lovely mom. Ulikuwa umeangalia? Lovely mom. Ulikuwa umeangalia? Ameandika love, only love. Amemsave love. Nini? No aje gotondoira. Haya. Tuendelee guys. Nini? By the way, password yako at least umejua hiyo ni hani. Niweke namba yako tuone na wewe umesave aje. Ona kimama. Ona guys. Kwani jiona. Guys amesave kimama. Si guys. Sasa mambo ya simu. Unajua itaharibu mambo. Si afadhali ungesave mamangu umsave mama. Na mimi ni save hani. Sasa hata si mama, ujasiwa kwa sababu kimama. Mimi unaweza niita kimama? Yaani kwa starehe. Niita kimama. Kwenda huko nini? Peleka huko pia. Haya. Juu wameanza kuongea rudi ni kama wametukanirwa guys, sisi hebu tuendelee na kazi yetu. Turudi kwa hani. Haya. Kuna message kadhaa hapa tunaona guys. Ni nini wewe? Si wachane na simu. Achana na simu. Si wachane na simu. Juu simu ina. Kesi nataka kuanzia mahali hizi message latest zianzia. Vile love unamwambianga. Haya. Guys, hapa kuna message hata kama sijui kama ndipo walianzia, juu inaona amemuuliza hi tu uko aje, niko poa. Kamuuliza weko, hadi mnachatingi na Kikuyu. Wewe kwani unajua Kikuyu? Uliniambia ni nani? Uliniambia kwa ni Mkamba. Na kwani anajua Kikuyu? Ama anajua ni vile amefanya kazi na Wakikuyu, labda anajua. Anajua hata huwa anaongea Kikuyu saa zingine. Haya, umemfuza mama. Haya. Akamwambia niko kwa nyumba sasa, nitamenya nani alimuuliza weko.
I think nile jokes watu wanapenda. Unajua hata Kikuyu na Kikamba ni kama the same. Yeah. So akamwambia kwa nyumba, akamwambia ni sawa basi but tuongea. Niko busy kiasi. Akamwambia sawa, uko busy ukifanya nini? Niko job but nikitokea nitakwambia. Akamwambia is okay. Okay, tuendelee kiasi. Haya. Mwezi wa 10 guys. Akamwambia, "Hai, kuna message hapa wamedelete hawa." Guys, kuna sijui niwaelezea aje. Hapa kuna message wamedelete juu tumetoka mwezi wa 7 tumekuja mwezi wa 10. Mlidelete nini hapo katikati? Mike. Kuna isa sini ile tu yani Sini ile ficha nilitumia ya ule jamaa alikuwa na chapo wa kwenu. Ndio alidelete sababu alikuwa amekaa. Kwa hivyo mlitoka kuchati mwezi wa 10 mwezi wa 7 hadi wa 10. Mwezi wa 8 kuna ubaya gani ya kuchati na kijana wangu? Kuna ubaya. Hatukatai hizo miezi 2 mbona hamkuchati? Na kuna mahali nimeona hiyo mwezi wa 7 kuna mahali mlikosana. Babe, lakini sio siku ile time nilikuwa job. Nilikuwa job. Ile time nilikuwa na hata time ulikuwa Wachana yeye tuendelee. Guys, tunaendelea. Haya. Mwezi wa 10 guys. Hai tu. Uko aje? Niko poa. Umeamka aje? Nimeamka poa. Kamuza fadhi bado hamjaongea naye. Akamwambia wachana huyo mfala aliniachanga lakini hataki kusufurika sana. Anasemanga kazi yake ni job. Mimi sitaki kujua kama ni job ama ni nini, okay? Kamwambia wachana yeye basi atakuja apate. Katiba iligeuka. Haya. Tuendelee. Yaani una discuss mambo na mzee wako na mtu mwingine. Haya. Akamwambia na babe, haya mmeanza kuitana babe. Na babe situpatana ile hoteli ya Naivasha town ndani. Ni gani hiyo? Mimi sijui ni gani guys, but mimi sijaenda Naivasha tena but leo ni first day yangu kuja huku. Akamwambia ni sawa basi but usiniweke kama ile siku nyingine. Halafu jua leo sina pesa tinaweza fika niitishege kitu nikulange. Akamwambia babe nitakurushia 10k before nifike ukulange. Be nice and I love you so much. Akamwambia babe I love you too. Haya. Mlikuwa mnasema mchat hampedani. Sijui whatever. Hiyo ni mambo ya simu Anita. Hiyo ni mambo ya simu. Hoteli iko Naivasha town ndani. That means hivyo hata sio mara ya kwanza. Juu. It's not the first time. Yeah. Juu ni kitu mzee wako anajua mahali hiyo hoteli kwenye iko mnapatananga. So hata kuna mahali anaelezewa direction guys. So nikwambia tupatane ile hoteli iko Naivasha ndani. That means ni kitu umezoea. Haya. Mtu ni mtu mzima, mtu anaweza kuwa na issues zake. Tunaweza panga tumito na tukadiscuss mambo zetu bado. Si hata ikuwe asili usifanyanga na msao anajua. Mnafanyanga na baby imekujania wapi na biashara imekujania wapi na baby na hoteli bado ni biashara tu, ni vile ni busy tu. Tuendelee. Ni partnership tu. Partnership yani. Sisi unajua ni wajinga. Tukaa sisi tukiwa wajinga. Haya. Akamwambia ni sawa guys. I think ni kama walipatananga. Sasa kamuuliza babe ulifika aje? Imagine mimi nilikuja nikapata hakuna magari tao, nilibidi ni koboe room but babe unajua nakupenda, si kulala na msichana mwingine babe, ni mimi peke yangu. Akamwambia ni sawa babe siwezi kukufikiria vibaya. Akamwambia is okay. Akamwambia haya mamako ndiye aliambia bwanako. Akamwambia babe na ile siku ulifilaje? Ilikuwa sawa kuliko ile zile siku zingine? Achana na hiyo achana na hiyo message. Sasa ni nini unataka kuharibu boma ya watoto wangu? Mimi napendanga mahali. Unataka kuharibu boma ya watoto wangu? Ulikuwa umekataa kusema lakini nikajionea na lazima nisome. Akamwambia ni sawa. Akamwambia ilikuwa sawa so ukwangu ukinifanyia hivyo daily. Acha kuniharibia boma ya watoto wangu Anita.
So my emojis sijui ni ziite za water drops sijui whatever. Hiyo sio ukweli. Hiyo sio ukweli mso. Nipeleka pia ni history yote kama ungetulia kuna kitu nataka kurudi kiasi message za latest sasa hii. Tuachane na hizo za mapema guys. Kidogo tu. Haya. Mom hapa ulifanywa aje ukamuita mama? Akamwambia sweetie, si mama yake bado. Ama alimuita kama. Unajua kuna watu wanaitananga kama mama. Labda. Akamwambia mom, ujue babe wangu alikuwa ameniambia, "Ai, wale mko mfanyana aje hiyo siku?" Ama alidhani itachukua simu hiyo siku. Maybe hatujui. Bwana bibi yako alikuwa amesema tunakaa mshago, unajua ama hajakwambia? Akamwambia alikuwa amesema, lakini wewe kuja ujifanye hurudi tukaanishe na wewe siku hata kama ni 2-3. And babe, kutoka hiyo wiki imepita nimekuwa nikifeel ni kama niko na mimba and naweza kukuzaria. Akamwambia mwadhani nini amefanya? Anita, acha kuharibu boma ya watoto wangu. Mike, acha na mambo ya simu. Mimi sijaribu. Acha na mambo ya simu. Akamwambia, "Aya, Mike alimwambia na mzee wako akijua sasa umenibebea mimba tutafanya aje?" Akamwambia, hiyo sio ukweli. Akamwambia, hiyo sio ukweli. Yeye alienda akaniwacha na watoto. Hiyo sio ukweli. Hata sijui siku ya mwisho kumuona ilikuwa nini. Jesus guys, hey. Akamwambia basi wachana na yeye, mimi hata si kijana mdogo, ukiniangalia mimi nakanga kijana mdogo, so tunaweza pedana tuoane na tulee huyo mtoto. I love you so much kwa kunibebea mimba. Na ujue mimba ya bwana yangu Ghai, na ujue nikikam sikia, na ujue nikikam nitakuwa nikikulalia nikisikiza katoto venye kanacheza akiwa uko shua uko na mimba, nitajua hiyo siku ni so ndio maana I love you so much baby. Aya sasa nini? Hiyo sio ukweli. Hizo ni messages tu. Sawa, si unaona? Anita, simeona mimba uko nayo mama. Unaongelea mzee wako vibaya hata kama sijui kama ni ukweli venye babako mara mwisho kumuona ulikuwa lini? Baba yangu amekaa. Wewe una kama walikuwa wamekosana na mama yako? Wewe mlikuwa mkosana na mzee wako? Hatukuwa tumekozana, ni fili alienda kila siku anasemaga ako busy, hata sijui ni na wewe ulipatikana maybe hiyo tabia yani yako bama. Maybe alikuona na msichana kijana mwingine akajua hata mimi nikienda mahali tapatia kachazika kwenda sitawahi rudi. Ni vile ako busy kikazi. Kwenye naona ukiongelea yeye vibaya, anaenda Mozambique, anaenda sana. Sasa ako busy sana. Sasa wewe na unafurahia mimba? Unakaa chini unaongelea, yani mnaongelea venye utakuja ujifanye utaki kurudi. Mike, you want me? Mama yangu naye miaka ngapi? Uko na mimba ya bwana yangu. Sasa huyo mtoto ataitwa nani? Tumekaa naye miaka ngapi? Na uko na watoto wengine na huyu. Tumekaa naye miaka ngapi? Miaka 4 na hata sijikata. Si nilipata mimba nikiwa form 4. Tulisema tunataka. Mam, si nilipata mimba ya kwanza nikiwa form 4 na ilikuwa ya huyu tu. Ilikuwa yangu. Ukisema ilikuwa yangu. Ukisema sasa hivi umeanza kuruka watoto. Akikuja kwangu alikuja na watoto wangapi? Mary na huyu kijana sijui, hata ukimwangalia hata unaona kana nikaa. Nani? Si huyo mtoto anafanana na wewe kabisa. Hiyo miaka ngapi? Miaka 6 na hata mmoja. Mwaka wa 4 nikakwambia bado ikakuwa story. 6 hata bado utaki nilikuwa nakwambia nataka kuongeza mwingine wakaniambia aje pia wewe. Ndio maana ukakuja kwa mama yangu. Mike mam. Siwezi fanya hivyo. Siwezi. Usilie mami. Sasa mbona ufanyie msichana wako hivi? Hapana, mimi sijamfanyia, mimi sina mimba ya kijana. Mama wa kanisa. Lakini msao usinihaibishe zaidi ya hiyo. Si ati ni ya kijana wako. Mimi hata sina mimba. Wajifanya unakasilika watoto labda hata sijui. Hapana msao. Sasa hivi umejua watoto si wako.
Yeye ndo anajua baba. Yaani mama umebeba mimba. Hapana, sina mimba. Ya husband ya wenyewe. Hapana. Mama, mama, uko na mimba? Hapana. Ya bwana yangu. Ya bwana yangu. Ndio maana unaona, si umesikia hata kwa hizo text zao. Sio ndio maana tuliwapata hapa. Haki hata ni Mungu. Tumekupata hapa. Hapana. Wewe fikiria venye utataka. Ukisikia utashukura nari itakuchoma mwenyewe hata. Yeye mumeamua hiyo? Hapana, tujaamua kitu. Mjaamua kitu na huyu sasa si kwa sawa venye mko. Cheki. Cheki nini? Cheki nini? Sumaliza akiwa mtaki sumwambie. Wacha kusema cheki. Ati nyenye. Aki Mike. Yote ni umeleta. Nimeleta nini? Hata mimi nimekuambia upatiane miba mama yangu. Mam. Sasa. Mam, nimefanya ifike hapa. Nimefanya nini? Nimefanya nini? Chenye ulikuwa unataka kujua ushajua, basi bebana nayo basi. Yaani abebana nayo. Bebana nayo huko. Uko serious venye ni yake ilikuwa gani akikuja kwanza akikuleta alikuwa anakuleta umtafutie ama ndo umfanyie? Si umeona hata walikuwa wameplan wakuja huku. Kwa hivyo ilikuwa ni plan. Anaambiwa ajifanye arudi. Ndio maana hata namwambia twende naye kwa duka na yeye anakataa. Okay. Si unaona? Si walikuwa wameambiana kusikiza katoto kakicheza kwa. Ona. Mam. Sasa baba akijua uko na miba ya Mike. Ya Mike, ya mtoto wako. Mam, utamwambia aje? Ya mtoto wako. Maybe yeye hajai kuacha ni wewe unamchezea akini. Lakini si ati aja niacha. Huyo mzee hata hananga shughuli na mimi. Kwanza huyu mzee anajua wakati baba yake alienda, hata hatuwezi kubuka ni miaka gapi. Ni mingi. We baba yako miaka alienda unaweza jua ni miaka gani? We unajua pahali alituacha. Nimealelea tu na vibalua. Na unasema na unataka kunihaibisha kwa boma. Mso. Si hata wewe ufikirie vizuri. Baba yake aliniacha hata sijui. Anasemanga ako busy. Kwani mimi si binadamu? Hapana. Mimi si binadamu. Hapana. Mbona aliniacha nikiwa tu mama? Sini hapa Mombasa. Kwa nini hukuenda? Sigeenda sababu sijui kule ako alizima simu ako mteja kila siku ako hayuko mteja. Mimi huwa tunaongea na yeye. Okay. Na mbona hakujagi nyumbani? Kama tabia ndio hii. Labda hata ni wewe ulimfanya aende. Alitawacha kuongezea maneno ya familia na hujui. Huyo mzee aliniacha tu nikiwa mama mdogo. Akaenda mso anajua. Tumekaa tu bila yeye. Hata wao uanga wanaulizia baba yao alienda wapi. Kwani mimi si binadamu nikaanza. Anaongea na baba yake. Anaongeaga lakini hamwambiagi akuje nyumbani. Aliniacha tu hivyo hata sijui. Kwani mimi si binadamu? Baadhi kwa hizi vitu. Kwani mimi Mike si binadamu? Tunaongelea nini? Tena vitu za boma ni vitu za kudiscuss. Vitu za boma. Ni vitu za kuja kudiscuss. Ndio. Lazima jua kiwa yeye mwenyewe anakuambia twende nikupeleke place fulani. Unajifanya hapo ukiwa mbiwa na mama yako usiende unakaa hapo. Hata kosa aje kuwafikiria vibaya. Kuna ubaya gani huyu kijana tukienda pahali tukunywe chai kwa hoteli? Ukakuja na watu wako watu wa nje wamekushika nari itakushika peke yako. Lakini usilie hii makosa yote hata ni ya baba yako. Ni baba yako aliniacha tu hivyo hata afikiria kama mimi niko kama mimi ni binadamu. Aliniacha nikiwa mama mdogo. Ningefanya nini hata kama ni wewe? Ningefanya nini? Ningefanya nini? Wewe unajua baba yako hakujagi nyumbani, alienda tu kuenda. Ningefanya nini Hapana. Hapana. Mama, acha nikuambie, umenifanyia kitendo kibaya kabisa. Kabisa. Wewe na bona yangu. Mike na mama yangu. Ndio nakuuliza. Sasa nakubembeleza sasa unataka nikupe nini ndio sasa ujue sijafanya hivi vitendo unasema. Unataka nini?
Huyu anataka nini Mike? Anataka tumbembeleze kama mtoto? Mbembeleza tunakubembeleza nini sasa? Utamrudisha kwa tumbo. Unataka nikurudisha kwa tumbo kama mtoto? Mtu mzima na unataka kunihaibisha? Kama utaki kunisikia utoke. Haibishi mama. Si wewe ndio umenihaibisha. Mama yangu sasa hata jamii wakisikia tuko na mimba ya bwana yangu. Wakisikia uko na mimba ya bwana yangu, watasema nini? Watasema nini? Na kama hunisikilize utoke. Watasema nini? Utoke uende. Sitoki. Utatoka. Sitoki mimi niko kwa baba yangu. Utatoka uende. Anatoka aje sitoki. Si atoke. Aende wapi? Aende kwenye anajua. Sitoki. Mimi nakaa hapa tu. Nakwambia kama hutaki kunisikiliza, nikusikilize watu wa video na cameras ulikuwa unawaleta kwa boma wafanye nini? Juu tabia yako na bwana yangu. Na huyu Mike. Hata wewe sio mimi sifai kupendwa. Sifai kupendwa. Sifai kama baba yako aliniacha. Si Mike hata anafaa kupendwa na watu hata wengine. Ulikuja nao ngapi? Sasa. Ulikuja nao ama hukuja nao? Ama ni wangu? Ulizalia kwangu? Watoto. Ulizalia kwangu? Si nilipata mimba nikiwa form 4. Nikiwa high school. Ulikuwa na wangapi hiyo time? Ulikuwa na wangapi? Ni wangapi nani? Si wenye walikutia mimba basi. Si mimba ni yako, si ilikuwa yako. Sasa mimi umeona nijue aje. Si mtoto alikuwa wako. Ulikuja nao ungezalia kwangu ningejua ni wa mimi, sawa? Si wote walikuwa wako. Wangu wewe ndo unajua baba zao basi. Mimi mwenyewe. Watoto wote wewe ndiye unajua. Mam. Sasa umeona nakwambia wewe ndiye unajua na utoke uende. Kama usikitoki utakanyanga nje. Utakanyanga nje. Utatoka hebu amka. Sitoki. Mimi sitoki mam. Utoka. Mimi sitoki. Kama hutaki kunisikia utoke uende. Mimi sitoki. Anaenda wapi? Aende kwenye anajua. Siendi. Hebu toka. Shika hizi. Na utaamka. Sitoki.